Oh,
Atakwenda kutuhudumia katika hilo somo la kijana na mahusiano, kati yake kusikia na kujifunza vitu vingi. Mungu awabariki sana. Wewe umesema tangu awali kwamba utatufundisha
na uwe ni mwalimu wetu, tupate faida. Sawa sawa na Isaya 8:17 na Zaburi 32:8 kwamba utatuonyesha njia itupasayo, tena utatushauri, jicho lako likitutazama. Na ulimwambia Yoshua kwamba ili aweze kufanikiwa na kustawi sana alitafakari neno lako. Ndicho ambacho tuko asubuhi ya leo katika dakika 60 zijazo. Roho wa Mungu wa uzima, hebu usika na sisi, usika na mioyo iliyoko hapa. Bwana, neno lako liweze kuweka utangulizi, watu wawili au mtu pamoja na Mungu kuweza kuwa na mawasiliano, na yale mawasiliano yanakuwa ya pande mbili, na namna hiyo upande mmoja wa mtu huyo au yule mtu mwingine au kundi la watu au pamoja na Mungu wanaweza kufikia makusudi ambayo yanakuwepo. Na somo la mahusiano kama nilivyosema ni pana. Ukiangalia kuna aina mbalimbali za mahusiano, si ndio wapendwa? Kwa hiyo kuna aina ya kwanza, mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu, lakini pia kuna mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Kwa hiyo kwa ujumla haya ndio aina kubwa mbili za mahusiano. Lakini ukija kwenye mahusiano ya mwanadamu, naomba niweze kukupa pia aina kadhaa. Mfano, kuna mahusiano ya urafiki, yanaitwa urafiki. Yanaeleweka rafiki, si ndio? Urafiki. Hayo ni aina ya mahusiano. Lakini kuna mahusiano mengine yanaitwa mahusiano ya uchumba. Lakini pia kuna mahusiano mengine yanaitwa mahusiano ya nini? Ya ndoa. Hayo pia ni mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahusiano, kuna mahusiano ya aina mbili, ya Mungu na mwanadamu, na ya watu na watu. Na katikati ya mahusiano ya watu kuna aina mbalimbali. Nimetaja tu aina chache ambazo hasa ni kubwa. Urafiki, alafu pia kuna uchumba, alafu kuna mahusiano pia ya ndoa. Lakini pia kuna mahusiano mbalimbali, mahusiano kati ya mchungaji na shirika na mengine mengi ambayo unaweza kuyaweka hapo. Na kuna viwango vya mahusiano ambacho pia ni kizuri kifahamu. Kuna viwango vya mahusiano. Nitakupa tu kwa uchache kwa haraka. Kiwango cha kwanza cha mahusiano ambacho tunasema ni kiwango cha salamu. Jamani, wangapi huwa msalimii watu? Kila mtu anasalimu kila? Sio jamani? Salamu unampa kila mtu. Hapo sasa tunaongelea kiwango, maana yake kina cha mahusiano. Lakini kiwango cha pili cha mahusiano ni kuongea au kuwasiliana juu ya mambo yanayotuzunguka. Mambo mbalimbali ambayo ni mambo ya kawaida. Mfano, utakuta mnakutana na mtu unaanza kuulizana habari ya jinsi ambavyo rais amebadilisha mambo ya wilaya, au unaweza kuongea habari ya mpira, au unaweza kuongea jambo lolote tukio. Ni mawasiliano ya kawaida, lakini mahusiano ya kiwango cha pili. Baada ya salamu tu za juu, unaweza kuanza kujadiliana na mtu au kuwasiliana naye katika kiwango hicho. Lakini kiwango cha tatu huwa tunasema ni kiwango cha mawazo au mtazamo. Unakuta watu wanaweza kuongea mpaka wakaanza kubishana. Mimi nafikiri hili sahihi kwa sababu hii na hii. Kwa ni kiwango ambacho badala ya kuongea juu ya matukio kama yalivyo, mnaanza kuanza kushirikishana mambo ya ndani zaidi. Mitazamo yenu, muono wenu, mwelekeo wenu, vipaumbele vyenu vya mambo fulani. Na mwisho kabisa ni mahusiano ambapo unaanza kumshirikisha mtu juu ya jinsi wewe ulivyo. Juu ya jinsi wewe ulivyo. Unajionyesha wewe jinsi ulivyo bila kujali kwamba hata madhaifu pia unaweza kumuonyesha. Hivyo ni viwango vya mahusiano. Kwa somo la mahusiano leo ni pana. Kwa mimi leo nafundisha nini? Somo langu mimi leo linajikita tu kwenye mahusiano ya uchumba. Kwa hiyo kama unataka kuandika, kwa hiyo kichwa cha somo kwa mahusiano, nimeshakupa utangulizi juu ya mahusiano, na sasa nakwenda kwenye kipengele ambacho mimi naenda kukishughulikia leo. Mahusiano ya nini? Ya uchumba. Mahusiano ya nini? Ya uchumba. Na hapa napongea mahusiano ya uchumba, naongelea mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume. Je, mahusiano kati ya kijana wa kiume na wa kike yanatakiwa yawepo? Sasa kwenye Biblia hakuna mahusiano kati ya kijana wa kiume na ya kike ambayo hayaangukii kwenye makundi makubwa mawili. Aidha atakuwa ni dada au kaka, au atakuwa mume au mke. Ndiyo maana Timotheo atafungua maandiko yote, kwa sababu ni muda pia. Timotheo anapoambiwa na Paulo, anaambiwa kwamba wale wakina mama walioko kanisani, wewe kama mchungaji Timotheo, wachukulie kama dada zako, kama mama zako, na wakina baba wachukue kama baba zako.
na wale mabinti wachukulie kama dada zako. Kwa kuna mahusiano ambayo hayabadiliki. Yaani atabaki kuwa dada kama dada, atabaki kuwa kaka kama kaka. Ila kama anabadilisha mahusiano na wewe, inabidi aidha awe mchumba au awe mke au mume. Hakuna urafiki kati ya kijana wa kiume na wa kike. Ndio maana nakuambia kwamba ni mtu wa viwango. Yaani nakuletea upentekoste. Sawa? Nakuletea upentekoste. Huo ndio upentekoste ndio Biblia. Bwana asifiwe. Ukiangalia Biblia utaona hivi. Ni dada au kaka akibadilisha tu lazima aingie kwenye kile aidha uchumba au aume au mume au mke. Hakuna urafiki kati ya kijana wa kiume na wa kike. Kwa hiyo lazima unielewe ninapokwenda kufundisha somo hili. Sasa ili tuweze kujifunza kuna sehemu kubwa mbili la somo hili nitawanya. Somo la kwanza namna ya kupokea mchumba na somo la sehemu ya pili ya somo ni namna ya kuishi katika uchumba. Sehemu ya kwanza ya somo namna ya kupokea mchumba na sehemu ya pili ya somo namna ya kuishi katika uchumba. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Ni kwa nini tunafundisha somo hili? Kwa sababu kwa kawaida sisi pia tuko duniani. Na huko duniani watu wanapohusiana kama wavulana na wasichana, wanaweza kuhusiana katika viwango ambavyo si viwango vya kibiblia. Kwa sababu wao wanaweza kuwa marafiki, lakini sisi ndani ya kanisa, watu waliokoka, hatuwezi kuwa na marafiki kama sisi si wachumba au kama sisi kama sio mume au mke. Na hata tunapokuwa wachumba tuna mipaka yetu, tuna namna tunavyotafsiri. Sasa naomba ili nisiwe na endelea tukusema, naomba sasa tuanze moja kwa moja somo letu. Nimesema somo letu ni nini? Inahusu nini mapendo? Somo letu la jumla linahusu? Lakini kipengele chetu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Somo letu kuu ni nini la jumla ambalo wote tuko tunajua tunakuja kujifunza? Ni somo gani? Pana kabisa lengo nini? Sawa. Lakini kipengele chetu ambacho leo tutashughulikia ni kipengele gani? Sawa. Mimi hata nisipoweka neno mahusiano ya uchumba, mimi naita tu uchumba. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Na nimesema somo hili nimegawanya kwenye maeneo mangapi? Vipengele vingapi? Viwili. Cha kwanza namna ya kupokea uchumba. Na cha pili namna ya kuishi katika uchumba. Amina. Sasa twende kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28 na sura ya pili mstari wa 18 mpaka wa 25. Andika maandiko haya afu tusome. Andika Mwanzo sura ya kwanza na hata kipengele cha kwanza. Kama unaandika vizuri, andika kipengele cha kwanza, kupokea mchumba. Kupokea mchumba. Kwa ukishaandika hivyo sasa, au unaweza kuandika kupokea mke au mume. Sawa. Bado ni sawa. Kwa sababu tunaamini mtu akishakuwa mchumba anakuwa mume au mke. Yaani haiwezekani kumpokea mtu kwa Mungu alafu ikaachana. Angalia pia Mithali imesema nini. Tumesoma Mithali. Mithali ni kitabu kilichoandikwa na wanadamu walikuwa na hekima kuliko wanadamu wote, tena tajiri kuliko wanadamu wote waliowahi kutangulia na waliokuja baada yake. Anaitwa Sulemani. Ni kijana mtoto wa Daudi aliyezaliwa katika hali ya dhambi, lakini baada ya toba Mungu akamtokea Daudi akamwambia usiogope, atakuja mtoto. Mtoto huyu ataitwa mtoto ambaye Mungu amempenda, yani Jedidia. Sulemani akazaliwa akakuwa katika ufalme wa Daudi, baadaye akarithishwa kiti cha ufalme. Na cha ajabu kuliko yote, si tu kwamba alikuwa na hekima kuliko watu wote na wala alikuwa na utajiri kuliko watu wote, lakini alipata changamoto moja katika eneo la mahusiano. Alipata tatizo, alipata udhaifu, alipata changamoto katika eneo la mahusiano. Ijapokuwa alikuwa mwenye hekima kuliko watu wote, ilikuwa alikuwa mtu tajiri kuliko watu wote, alikuwa mfalme aliyefanya mambo makubwa kuliko watu wote, lakini Biblia inaniambia katika kitabu cha Ufalme kwamba sura ya 11 tatizo la Sulemani. Sasa kwa nini nakueleza haya yote? Ni kwa sababu nataka nikupe muktadha, nataka nikupe mazingira kwa nini Sulemani anasema mali na nyumba ni urithi mtu apewao na baba, lakini mke mwenye busara mtu upewa na Bwana. Ni kwa sababu alikabidhiwa ufalme kwa sababu Daudi alikuwa mfalme, alikabidhiwa mali kwa sababu Daudi alikuwa mwenye mali, lakini hata pia hekima, sio kwamba hakuwa nayo, lakini aliomba kupewa hekima zaidi afanye vizuri, na hiyo akapewa. Lakini kwa kuwa alikosea kwenye eneo la mahusiano, tunaweza kujifunza kitu kikubwa sana kwake.
anasema hivi, unaweza pata mali, baba yako anaweza kuwa na pesa, akakusomesha shule nzuri, wala sio shule za kayumba, akakusomesha shule nzuri, ukakamalika vizuri, form 4 ukapasua vizuri, form 6 ukapasua vizuri, ukapata kazi nzuri, labda hata ukapata kazi lakini baba yako ana kampuni, atakupa kampuni nzuri, utakuwa mtu mwenye fedha, hata nyumba na magari unaweza kuwa nayo, lakini, msema pamoja na mimi lakini. Lakini. Mke mwenye busara hatolewi na mtu yoyote, wala mzazi anayekupenda kupitiliza, anatolewa tu na huyu anaitwa nani? Anaitwa nani? Naomba mtambie kwa nguvu, anaitwa nani? Bwana. Mtu pewa na Bwana. Na hajasema tu mke, amesema mke mwenye busara. Sasa naomba nikupe sasa, tunajifunza nini? Tunajifunza nini? Maana hapa niko kwenye kipengele namna ya kupokea mchumba au mke mwema au mume mwema atakaye kwa Mungu. Mambo yafuatayo tunajifunza. Jambo moja kubwa ni hili. Mungu kwa kama unaandika, andika vizuri. Jambo kubwa kuliko yote tunalojifunza kwenye kipengele cha kupokea ni hili. Hili kweli haibadiliki. Uwe South Africa, uwe hapa Tanzania, uwe Temeke, uwe Ilala, uwe Pwani, ni kweli ya milele. Mungu muumbaji. Mungu muumbaji. Ambaye ndiye mwanzilishi wa mahusiano, ndiye chanzo pekee cha kupata mke au mume mwema. Mungu muumbaji ambaye ndiye mwanzilishi wa mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke, ndiye samani ndiye chanzo pekee, ndiye chanzo pekee cha kupata mke au mume, ndiye chanzo pekee. Sasa wakati mmenielewa mpaka wakati naona kuna maandiko yanatuambia hivi. Tumesoma maandiko ya Yesu. Mwanzo ilikuwa hivyo. Na Sulemani baada ya kuwa na wanawake 1000. Baada ya kuwa na masuria 700. Jamani nitaka inanidi huko. Bwana asifiwe. Tunaposema kwamba Mungu ni chanzo cha mke mwema na mume mwema, ni kweli ambayo aidha utaifuata upone au hutaifuata itakumaliza. Ni kwa maangamizo yako mwenyewe, kwa sababu ni kipimo cha kweli ambacho kimethibitika. Yeye mwenyewe Mungu alianza mahusiano, yeye mwenyewe ndio aliyempa mtu mke, na ndio ambao tunaambiwa na Sulemani ni kwamba mke mwenye busara mtupewa na Bwana. Lakini tunapojifunza jambo hili tunapata mambo gani mengine ya msingi. Kwanza lazima umjue huyu Mungu anayetoa mke yukoje. Hivi nikikuuliza Mungu ni nani, unaweza kusemaje? Andika pointi ya kwanza, Mungu ni Roho. Andika pointi ya kwanza, Mungu ni Roho. Kwa hiyo kwenye pointi yetu kubwa kwamba Mungu ni chanzo cha mke au mume mwema, andika pointi ya kwanza, Mungu ni Roho. Yohana 4:24. Mungu ni Roho. Kwa maneno rahisi ni hivi, dada yangu. Kwa maneno rahisi, kaka yangu, kijana mwenzangu, ni hivi. Kama hauko rohoni, usinidanganya kwamba umepata kutoka Mungu. Maana yake Mungu ni Roho. Huwezi kukutana na Yakobo, wala huwezi kukutana na sokoni, huwezi kukutana na mahali popote kama hauko rohoni. Popote uliko ukiwa rohoni utakutana na Mungu. Namba 2, Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Petro wa kwanza 1:15-16. Hapo sana tena maandiko kwa haraka. Kutoka 19:6. Walawi 11:44.
juu ya mambo ya uchumba na juu ya mambo ya ndoa. Mungu anawasiliana na wanadamu kwa njia mbalimbali. Nitakutajia kwa haraka, lakini kwa sasa, kwa sababu tumejazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu mwenyewe huthibitisha kwa njia zake kama katika hizo zote nazozitaja ambazo zimeandikwa kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu anatumia ndoto, Mungu anatumia maono, Mungu anatumia sauti inayosikika kwa masikio ya kawaida, Mungu anatumia sauti ya ndani, Mungu anatumia amani, yani ile hali ya utulivu inayotokana na wewe kukaa kwa makusudi ya Mungu. Mungu anatumia watu, Mungu anatumia njia mbalimbali kusema na watu. Mungu anatumia mifano, Mungu anatumia mifano kueleza sana similitude. Hiyo nalo ni somo ambalo nataka kukaa hapa na saa sita niwafundishe Mungu anavyowasiliana na watu, lakini sio somo langu. Lakini kwa ufupi ni kwamba Mungu aliye rohoni, Mungu aliye mtakatifu, Mungu ambaye anasema na wanadamu kwa njia mbalimbali, anaweza kuwasiliana na mtu aliye rohoni, aliye mtakatifu na aliyeweka moyo wake wazi kwa njia mbalimbali juu ya mahusiano yake. Sasa, baada ya kujifunza juu ya jambo hilo kubwa, kuna mambo mengine makubwa matano tunayoyapata kwenye haya maandiko. Sasa kwenye jambo kubwa nimekupa mambo mangapi? Nimekupa mambo mangapi kwenye jambo kubwa? Jambo kubwa la kwanza ni kwamba Mungu mumbaji mwanzishaji wa mahusiano, yeye ndiye chanzo pekee. Nimerudia na rudia tena pekee. Wako maaskofu wanaingilia jambo hili linalotokea pwani. Wako wachungaji wanaingilia jambo hili linalotokea pwani. Wengi wao ambao hawajasikiliza kutoka kwa Mungu linalotokea pwani. Ni ukweli usioweza kupingika kwamba mke au mume mwenye busara au sahihi anatolewa na Mungu peke yake, na anathibitishwa katika Roho, anathibitishwa kwa utakatifu, anathibitishwa kwa njia aliyotumia kuongea na watu. Kwa mimi kijana kinyama kija kwangu, kaka nishauri juu ya jambo la mahusiano, au nimepata mtu, nitamwambia wewe mkutana na Mungu wapi? Aliongea na wewe kwa njia hii. Hata mimi Mungu aliongea kwa njia katika hizo nitakazokuambia, na nitakwambia sawa, tutakuwa shuhuda kwa baraka baadaye. Jambo la pili kubwa sasa. Jambo la Mungu tumeshaliongea ni Roho Mtakatifu ana njia za kuwasiliana na wanadamu. Jambo la pili la msingi tunaliona katika jambo hili. Hebu andika mimi. Pointi ya pili ni nini? Pointi ya kwanza ni Mungu, pointi ya pili ni nini? Andika mimi. Andika wewe kabisa, sema mimi. Mimi nakuita wewe. Hiyo pointi inaitwa wewe, lakini andika mimi. Naomba nizo swali rahisi kabisa na mnijibu. Inawezekana mwenye dhambi apokee mke? Naomba naomba mnijibu haraka. Nitakupoteza muda. Sawa? Maana mtakalifunisha kila kitu sasa, maana yake sasa nitakufanya kazi gani na saa moja. Nauliza hivi, kijana ambaye anatamaa za kweli anaweza kupokea mke? Kijana ambaye yuko roho anaweza kupokea mke? Binti ambaye hajakaa vizuri na Mungu anaweza kupokea mke? Sikiliza, kama wewe sio mtu sahihi, huna mtu sahihi, andika hiyo pointi kabisa. Ndio. Kama wewe sio mtu sahihi, hauko rohoni, haukai katika utakatifu, haujatulia kufungua moyo wako Roho akuongoze, bado uko katika tamaa za ulimwengu, bado uko katika njia za dunia, huwezi kupata kitu chochote kutoka kwa Mungu. Kwa pointi ya kwanza ni Mungu, lakini pointi ya pili ni wewe. Andika tena pale pointi mimi. Mimi nisipokuwa rohoni, nisipokuwa mtakatifu, nisipokaa katika kuachilia moyo wangu moja kwa moja Mungu aseme na mimi, anisaidie niongoze katika jambo hili, lazima niko kikwaa kwingi na maanguko. Pointi ya tatu. Kwenye pointi ya tatu, andika yeye. Andika yeye. Kwa hiyo pointi ya pili tunaandika mimi, yani wewe. Pointi ya tatu andika yeye, yani huyo mtu huyo. Awe kijana wa kiume, awe binti wake, awe binti, wewe andika yeye. Naomba niulize swali hili. Biblia inaonyesha sifa za unayempokea, haionyeshi? Kama inaonyesha sifa za anayepokea, Biblia pia inajali sifa za anayepokelewa. Naomba nikuulize swali moja. Wewe ni kijana mtakatifu, mtumishi mzuri wa Mungu, ghafla unaanza kuonyesha binti ambaye hana msimamo kanisani, maanguko mengi. Jamani, hilo jambo limetoka kwa Mungu au limetoka kwa Mungu? Halijatoka kwa Mungu. Very simple mathematics. Yaani unasema
kuna pointi inatengenezeka. Kati ya Mungu na wewe kuna pointi inatengenezeka. Na unajua ni pointi gani? Sema muda. Sema muda. Andika hiyo pointi, ni pointi ya msingi muda. Andika pointi ya msingi, pointi ya muda. Iko hivi. Jamani, inawezekana kupata mchumba ukafahamu. Jamani, tuseme tu kwa unajua. Watu wakiwa wakazoea tunakwenda rohoni kupitiliza. Yaani jamani, tusiwe tu tusiwe roho kuliko Mungu mwenyewe. Yaani inawezekana mtoto darasa la 6 akafunguliwa mpe mme wake. Na uliza swali. Hapana kabisa. Hiyo kipimo kwamba una mawasiliano sahihi na Mungu. Tutapima jinsi ambavyo muda unaotuambia ile jambo lile umekaaje muda. Sio mwelewa. Na wewe unajua muda unaonekana wapi? Kwenye kitabu cha Mwanzo. Mungu anamuumba Adamu. Anamuumba Adamu anamweka ile anampa kazi na shughuli. Alipo kustanda mambo mengine. Alafu ndio anasema si tena. Kwa nini asingempa mke afu ndio akamweka kustanini? Kila kitu kina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake chini ya jua. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 8. Kila jambo chini ya jua lina majira yake. Muda. Kwa hiyo kati ya wewe na Mungu kipimo kinaongezeka. Kiwango kinaongezeka. Kigezo kinaongezeka cha muda. Lakini nikuulize swali. Kati ya wewe, kati ya yeye, nimesema nani? Yeye na Mungu kipimo nini? Pointi yangu ya kwanza Mungu, pointi yangu ya pili mimi, pointi yangu ya tatu yeye, pointi yangu ya nne kati ya mimi na Mungu muda. Lakini kuna pointi ya tano. Kati ya Mungu na yeye kuna kipimo. Kipimo hicho kizoe hicho kinaitwa watu. Andika watu. Andika watu. Andika hiyo pointi hapo, andika watu. Na muda si mrefu nakwenda kukupa maandiko. Utakwenda kuongezea hapo. Na kupata mifano. Watu. Hivi jamani, naomba nizo swali moja. Mungu sawa kabisa. Inaonekana kama Mungu hatuwezi kumgusa. Hatuwezi kumshika ni roho. Ni miti iko vizuri. Tunapima katika hali zote tunaona. Lakini jambo la nne. Muda uko sawa. Kijana amejiandaa safi. Kipimo kinachofuata ni watu. Hebu sema watu. Watu. Sema watu. Watu. Hebu fikiria wewe kijana au wewe binti. Mambo yanahusiana yote yako sawa. Lakini mchungaji bara la sita. Wazee wa kanisa wana sita. Wazazi kule nako wameinuka. Hivyo unafikiri atakuwa Mungu? Kama ndio tukijibizane tu vizuri. Huyu atakuwa Mungu? Yaani watu wote wa rohoni wao kinyume na wewe. Watu wote wa mwilini yaani wa mahusiano ya kawaida wazazi wako kinyume na wewe. Jamani, hiyo jambo halina Mungu. Na hata kama lina Mungu basi hadi tusubiri mpaka muda ufike. Wale watu wote wapate kicho kibaya. Mkoji, ya mtakatifu, ya mwili rohoni, ya mtu mzuri wa Mungu, mtumishi mzuri wa Mungu. Maana Mungu hawezi kuongea na yule rabi. Jambo la tatu, aliyeleta huyo mtu, aliyesema huyo mtu anahusika, yukoje, ana sifa zipi na mambo kama haya. Pointi ya mwisho ya sita ni kati ya wewe na yeye. Ni kati ya wewe na yeye. Sema mimi na yeye. Sema mimi na yeye. Hapo kwenye pointi ya mimi na yeye ni pale neno la Mungu linaposema msaidizi wa kukufaa. Hebu andika neno kufaa. Piga mstari neno kufaa. Piga mstari neno kufaa. Piga mstari neno kufaa. Sikiliza mpendwa. Anayekuja kwako tutapima kama anakufaa. Na kwenye kufaa sijajua kama unafahamu kama mwanadamu ni roho ambayo ina nafsi iliyo hai inayoishi kwenye mwili. Sasa tunapimaje kwamba wewe mtu anakufaa? Cha kwanza kabisa, kipimo cha kufaa ni viwango vyenu vya kiroho. Viwango vyenu vya kiroho. Viwango vyenu vya kiroho. Kwa hiyo tukimwona wewe mtu ni mtumishi mkubwa wa Mungu, anampenda sana Mungu, alafu anatuletea miti, ni kweli miti ameokoka, ni kweli miti amejazwa roho, lakini tunamwona bado ni mchanga, tunaanza kuwa na wasiwasi na huyu mtumishi wa Mungu. Kwa sababu atakapoingia kwenye ndoa, itawezekanaje huyu binti kuelewa hivi viwango vya kujinabii kwa Mungu ambavyo huyu mtu anavyo? Kwa hiyo lazima tuangalie, are they spiritually compatible? Hatuwezi kumkubali mlokole aoe au aolewe na mtu wa faragha.
lazima uwe kwenye viwango sawasawa vya kiroho. Na jambo la pili tutakaloangalia ni utofauti au aina kushibana kisaikolojia, kushibana kisaikolojia. Wewe huwezi kuwa msemaji ukapewa mke msemaji, wala huwezi kuwa mtu wa haraka ukapewa mke wa haraka, wala huwezi kuwa mtu mkali au mtu serious ukapewa mke serious. Hii haiwezi kutokea chini ya jua, kwa sababu kazi ya mke, ile neno kufaa Kiswahili sahihi pale sio kufaa pale, nasema sio kufanana naye. Kiswahili sahihi pale ni kufaa, suitable partner, King James Version, help meet. Yaani tafsiri sahihi pale ni suitable partner, mtu anayekuja kukukamilisha, mtu anayekuja kukukamilisha. Kwa hiyo tukikuona wewe ni mtu haraka, tutajua. Tukiona una mke mtaratibu, tunaweza kusema sasa naweza kuthibitisha jambo hili. Kama wewe ni mtu wa very serious na mke wako ni mtu utaratibu, tunaweza kuona namna hiyo. Kwa hiyo haiwezekani ukapewa mtu ambaye hakukukamilisha, lazima aje kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tulilopima ni kushabiana kijamii. Kushabiana kijamii. Kwa hapo ninaangalia mambo yote matatu: spirituality, psychology, hapo nafika kwenye sociology, sociology. Kufanana kijamii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe umetoka katika hali ya mazingira ambayo mnaweza kuelewana kirahisi. Ijapo hiyo sio point ya msingi sana, lakini ni point ya msingi pia kwa sehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa baada ya kuweka msingi huo katika namna ya kumpata, naomba nimalizie sehemu ya pili ya somo ambayo ni namna ya kuishi katika uchumba. Kuishi katika uchumba. Ya kwanza nimesema kupokea mchumba. Maandiko yetu yameangalia kweli Mungu ni mwanzilishi, wewe kati ya yeye na Mungu, kama ni Mungu kweli anaunganisha wewe na yeye, au Mungu amewasiliana na wewe ni yeye. Ni watu kudhibitisha watumishi wa Mungu wa karibu wa hiyo namna ya kupokea. Sasa ukishapokea mchumba, tunaenda kwenye sehemu ya pili, kuishi maisha ya chumba au kuishi chumba. Amina. Fungua pamoja na mimi Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 18. Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 18. Somo letu mahusiano kutulo, kipengele chetu cha leo tunaangalia uchumba. Sehemu ya uchumba tunaangalia sehemu kubwa mbili: namna ya kupokea mchumba au namna ya kupokea mke kutoka kwa Mungu, na sehemu ya pili namna ya kuishi chumba. Tukatoka kwenye sehemu ya pili, andiko letu la msingi ni Mathayo 1:18. Tuko pamoja mpaka hapo? Mathayo 1:18 anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, yamesema kuposwa. Hawa ni wachumba, si wachumba? Hawa ni wachumba, si wachumba? Sasa kipimo cha uchumba, namna ya kuishi kwenye uchumba, tunakipata hapo, kabla hawajakaribiana. Kwa kipindi cha uchumba tunajifunza jambo kubwa kubwa hapa: utakatifu. Ile hali ya kutokaribiana ndiyo kiwango cha maisha katika uchumba. Narudia, nasema andika kama unaandika sasa: utakatifu. Ile hali ya kutokukaribiana ndiyo kiwango cha uchumba. Utakatifu. Ile hali ya kutokukaribiana ndiyo kiwango cha uchumba. Na neno utakatifu maana yake ni kutengwa. Kutengwa mbali na dhambi, kutengwa mbali na uovu, kutengwa mbali na hali ya kidunia, kutengwa hali mbali na tamaa za mwili na matakwa ya ubinadamu wa kawaida, na kutengwa ili uweze kumshika Mungu sawa sawa na neno lake. Kwa hiyo kiwango cha uchumba ni kutengwa na dhambi, ya lazima muishi maisha matakatifu. Sasa hapa ndipo kwenye mkinganyo na mkanganyiko mkubwa. Na leo kwa maana sehemu ya kwanza ya somo bado ina mambo mengi sisi kuangalia. Lakini nikwambie kitu kimoja mpendwa. Unatakiwa kuishi maisha matakatifu, kaka na dada, dada na kaka. Soma kwa bidii, kaa rohoni mtu mkiu. Ikifika wakati wa Mungu, pokea mke
sababu wewe mwenyewe uko rohoni, wewe mwenyewe uko mtakatifu, mtakatifu, yeye utapewa mtu sahihi. Watu wa Mungu watathibitisha. Mungu utakuwa sahihi. Na baadaye utakapoangalia, utakapopika utagundua ninyi watu mnashabihiana. Ni watu mnaoendana, mnaokwenda kujazilizana, kukamilishana. Lakini utakatifu hauishi hapo. Baada ya kupokea mchumba, lazima sasa uishi maisha matakatifu. Katika uchumba. Kwa sababu ukiharibu katika muda wa uchumba, yani ukishakuwa chumba, bado utakuwa umeharibu safari yenu. Umejitunza vizuri, umekaa na kila dada, kila binti umemfanya kuwa dada yako. Kila kijana umemfanya kuwa kaka yako. Ni kaka na dada tu. Na baadaye umepokea mke mwema au mke mwema kutoka kwa Mungu katika kipindi maalum. Baadaye umeingia katika kipindi cha uchumba. Sasa hicho kipindi cha uchumba mkae katika utakatifu. Hapo ndio wanakaribia kulia machozi. Kwa sababu maneno haya tuliyosoma, mara nyingi watu yatafakari. Naomba nikutafakarishe kwa haraka, alafu nikupe viwango vya utakatifu na umuhimu wake. Kuzaliwa kwake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Jesus. Kuzaliwa kwake Mungu pamoja nasi. Yesu, ambaye amepewa jina lipitalo majina yote. Kuzaliwa kwake huyu Emmanuel, Yesu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kuzaliwa kwake kulikuwa hivi. Walikuwepo wachumba wawili, yaani Yusufu na Maria. Na kwa sababu walimheshimu Mungu katika uchumba, Mungu akazaliwa katika uchumba mtakatifu. Amina. Bwana akupe neema. Amen. Bwana akupe neema unielewe na kusema. Kuzaliwa kwake Mungu. Tunajua maana yake hapo kwa chini yake. Kuzaliwa kwake Mungu pamoja nasi. Kulikuwa hivi. Kulikuwepo wachumba wawili. Ni wachumba halali katika jamii yao ya Kiyahudi. Wanafahamika, wazazi wanafahamu na wenyewe wanajifahamu. Lakini kwa sababu ya utakatifu, Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, alizaliwa katika uchumba mtakatifu. Na tunaposema kutokaribiana, ni viwango vya kanisa. Sijui hapa tuna makanisa mbalimbali tunakusanyika, lakini wote tunajua kwamba katika kanisa la Pentekoste, kuna mtu ya Pentekoste kule kweli. Katika kanisa la Pentekoste, na ambazo ndio viwango na mimi nilifuata. Mungu amekwambia. Sasa mimi Mungu alitokeaje? Naanza kutoa mifano halisi. Nataka kutoa ushuhuda halisi. Ikiwa nimetulia, naendelea kumtumikia Mungu na kuhubiri,